bwana, katika ile mitaa, au sio? Leo bwana, nimekuja sehemu moja inaitwa Kensington ambayo ipo ndani ya London. Ni sehemu bwana, ngoja nizunguke kwanza, hapo mnaweza mkaona vizuri. Unaona? Ni sehemu bwana, nayo inasifika kwamba ni sehemu moja ambayo ina matukio ya ajabu ajabu, afu ni sehemu moja ambayo kuna walala nje wengi nini. Sasa leo nimekuja kuwatafuta walala nje, nione je nitawaona. Naona bwana, maana niliona tu kwenye comment nini imeandikwa Kensington nini London, ndo nipo hapa kama mnavyoona. Unaona kulivyo hapa, kweli kumechangamka, ni mazingira fulani ambao yani watu wenye kipato cha chini ndo wanaishi. Nadhani unaona kwenye kulipokuwa, alafu always unajua kwa maskini ndo kuna changamkaga, kuna vibe ovyo ovyo, watu wafuate taratibu nini. Ushaona bwana, watu wafuate taratibu, kumechangamka, vibe moja la kutosha yani. Kama unavyoona. Ngoja nienda wapi? Ngoja nitafute lebo ambayo itaonyesha kwamba kweli mimi niko hapa Kensington, kwamba nimefika hapa. Hii ni South Kensington in London. Changamka na vibe moja la kupa mtu. Okay. Nafikiri hapa ni train station hapa bwana. Ya, hii kweli Uswahilini, lakini Uswahilini ya Ulaya jamani tofauti na ya Bongo. Niko hapa South Kensington Station. Nadhani mnaona hiyo. Kwa hiyo kuna wanangu wanakuwa na comment kwamba bwana, sijui hapo kuna sehemu na nje London nini. Mimi naisikia ni hapa hii, lakini sijui nianze wapi. Ngoja kwanza nizame nditi, labda naweza nikaona. Ngoja nizame nditi kwanza. Sehemu yenye vibe. Sehemu moja yenye vibe ya kula kupa mtu. Alafu iko bize. Sehemu moja yenye vibe afu iko bize kishenzi yani. Noma. Ona vibe hilo. Ngoja nizame nditi sasa. Huku mimi naelekea mtaani nione na kwa kuaje, kwa sababu kusini kwa main road nini? Main road. Ngoja nielekea mtaani sasa. Au wanangu wanadanganya. Bwana, kadi inavyokuja sehemu nazokuja naona watu wengi yani kumechangamka yani. Wale wanangu wako wanadanganya nini? Watu wanalala nje. Au hapa watu wanalala nje usiku hapa. Mbona kuna vibe namna hii mwanangu? Mbona kuna vibe namna hii? Bado sijaamini. Ngoja niendelee kuingia nditi, labda nitakutana nao. Yaani mimi naona kuna vibe yani, tukikutana na machafu hata mmoja. Najua wanangu wanaomba kitu kimoja. Dakika 3 hapa navuka. Najua wanangu Ulaya ni Ulaya tu hata ufanye nini. Ulaya ni Ulaya. Yaani machafu ambao wanalala nje Ulaya huwezi ukafananisha na Afrika hata siku moja. Ukiangalia ni hao, kuna matatizo ambayo wameyafanya kwenye system mpaka inakupelekea yani mpaka wameshindwa kutoa msaada na serikali. Ushaona bwana. Hii mwanangu ni London, hii ni South Kensington in London. Umechangamka, kuna vibe kama lote wanangu. Watu kibao. Katika ielewe mitaa. Inavuka hapa bwana.
bado sijaona, ngoja niende huku labda naweza nikafind. Guys, nimekuja lengo la kuwatafuta watu ambao onekana wanasema na nje sio nini, lakini siwaoni. I don't know, but I cannot find them. Okay, wana kama tumewakosa nyewe, eleweni mitaa. Bwana, hii ni South Kensington, au sio? Na vibe kama lote, ni sehemu moja ambayo watu wanasema kwamba yani watu wanaokaa huku sio wale wenye kipato kikubwa. Yani sehemu moja ambayo imechangamka sana, iko busy sana yani imechangamka, iko busy yani mpaka yani sijui kwa jinsi gani iko busy, inabidi nipeleleze kwa undani zaidi ili nijue kwa sababu gani area iko busy, lakini sehemu ambayo iko busy kishenzi yani. Unaona? Hili ni kanisa ile. Watu yangalie kwa nini? Watu wanaingia na kutoka to Victoria and nini? Victoria and Albert Museums. Hili jumba la makumbusho. Okay. So now nimepata idea kwa ajili gani hapa pako busy. Bwana, hapa pako busy bwana hapa. Kumbe kuna jumba la makumbusho ambalo naliona ili hapa nyuma yangu. Hilo ni jumba la makumbusho. Hapo naliona liko nyuma yangu hapa. Wadi limulike vizuri ili mlione. Naona sijua ni makumbusho gani usio kuingia ndani. Hii ndo kwa sababu ile eneo linaonekana liko busy. I think ni kwa sababu hiyo kwamba hii nyumba ina historia fulani hivi, yani makumbusho fulani hivi. Najua wazungu mwanangu, afu kipindi hiki ni kipindi cha sikukuu shule zimefungwa nini, kwa hiyo kuna bonge moja la vibe fulani hivi. Ngoja tuendelee kuingia nditi wanangu. Bali nikupe historia moja. Unajua wenzetu bwana, yeah. How you doing, man? I'm good. How are you? Good, man. Subscribe. Yeah. Unaona bwana, bwana nimekutana na washikaji hapa nini wana haina noma. Bwana, umeona hizi buildings? Hii mijengo ni mijengo fulani ya kizamani sana, na utambua hii ilikuwa toka mwaka labda 1000 huko sijui na 28 huko mwaka 1900, 1800, 1700, 1000 na kitu. Na mpaka leo wenzetu wanachokifanya wao ni wanaboresha tu. Ushaona bwana? Kwamba building yani wenzetu wanajali sana vya kale na najua jinsi gani ya kuvimaintain ama kuvitengeneza. Ndio maana unaona area hii hapa hii. Kuanzia kule mpaka huku, ukichukua picha ya mwaka 1950 na ukachukua picha sasa hivi hapa, unaona eneo ni lile na hakuna kitu chochote ambacho kinachobadilika. Unaelewa? Nyumba zile, building zile, mtaa ule, barabara ule. Isipokuwa wenzetu wanabadilisha tu, yani wanaboresha yani. Kupaka rangi nini, lakini mijengo ni ya kizamani. Hata upande mwingine wa pili yote mijengo ni ya kizamani. Unaona? Unajua wenyewe wanakuambia vya kale ni dhahabu. Vya kale ni dhahabu. Kwa hiyo wenzetu wanatunza sana mazingira yao na wanahifadhi sana vitu vyao vya kale kwa sababu vina historia. Kesho na kesho kutwa unatoka Afrika unakuja hapa, wewe huyo unakuja kulipia. Baada ya miaka kadhaa unashangaa unakuja kuingia kieneo hiki hapa hiki, unalipia hela. Hii ni South Kensington
in London. Ni mtaa ambao fulani, ni kielia fulani ambacho kimechangamka sana. Wanangu, ile mitaa bado tunakata mbuga, tunaingia Nditi. Leo tuko London Kensington ama South. London ni kubwa wanangu, si utaimaliza lini? Bwana, naona napita barabarani na kutana na shazi la watu tu, lakini ngoja sasa niingie mtaani, au sio? Yaani nitafute na nini niingie mtaani kwenye kule bwana. Chap. Nione mitaa imekaaje, mitaa miwili mitatu, baada hapo tujichenge, au sio? Kwa wanangu, London ni tamu, Ulaya ni tamu. Tamu kama unavyoiona hiyo. Wana kwa kuja kutafuta maisha huko ni kuzuri, au sio? Hii ni ndoto ya kila mtu wanangu. Ila amini kwamba one day yes. Ngoja niingie Nditi. Nimetoka kule, sasa hivi naingia mtaani. Sasa hivi nazama mtaani. Kuna mitaa miwili mitatu. Unajua hii mwanangu, hii ni mida saa ngapi sasa hivi? Sasa hivi saa 9 hii. Saa 9 saa 10 kasoro hii. Bwana, kuna mtoto mzuri. Alafu Bahamedi. Ulaya. Oya, haina noma. Ngoja kwa tu, kama nilivyowaambia wanangu, katika ile mitaa sisi tunazurura, tunaangalia bwana, ile rangi gani ile? Ona ndinga ile mwanangu ile. Wanangu, nimezama Nditi kama kawaida. Huku mtaani nakutana na nyumba za kale, nyumba za kawaida tu. Huku ndo mtaani sasa. Huku ndo mtaani. Siwana mtaani kulivyo. Yaani noma na. Jamaa anakea sana. So poa. Bwana, kama nilivyokuambia, nakutembeza London yote. Nakutembeza London yote. Leo tuko South Kensington katika ile mitaa. Unajua siku zote nikikaa nikikwambia wewe wanangu, maisha ya Ulaya, maisha ya Ulaya wanangu ni yako boring ndo kama hivi unavyoona. Unajua maisha ya hapa yani kuna na mtu mpaka utoke barabarani. Umeona kama hivi unatembea unakutana na mtu, lakini ukipita mtaani kama hivi unakuta mitaa ipo kimya, kila mtu yuko ndani, kila mtu anajali maisha. Maisha ya hapa ni kazini, nyumbani, kazini. Ushanielewa? Hakuna maisha mengine tofauti na hayo ninayokuambia. Ukitaka kuonana na watu inabidi unatoka, uwe mtu outing sana, restaurant sana, uwe mtu kwenye mabaa sana, uwe mtu wa kwenda kukaa garden sana. Ndio maana wenzetu wana kitu kinaitwa garden. Sisi kwetu garden tunaona zina maana, lakini kwa Ulaya zina maana kwa sababu unapokaa nyumbani hakuna mtu ambaye unaongea naye. Kwa sometimes ni better kwenda nje na kurefresh your mind. Na hiyo mind yako utaenda kurefresh wapi? Ndio hiyo inabidi uende garden. Kwa kama garden hamna utaenda wapi? Kwa ndio maana kuna walevi mara nyingi unakuta muda wote unashinda pub kwa sababu nyumbani kuko boring. Hakuna mtu wa kuongea naye, hakuna nini. Kwa hiyo ni maisha fulani ambayo
Si nikwambie vipi? Ngoja nizame mtaani, unajua. Mbona kama hivi mtaa imetulia, lakini kule juu barabarani umechangamka. Ngoja ningemtau hapo. Mbona mtaa ulivyokuwa kimya? Hamna wizi. Kusomona gari ile. Mtu kafungua pale tap. Mtu kaacha gari yake hajaroki wala nini, siki bandazi na kaondoka. Hamna wizi. Na huku ni mtaani yani. Ni mtaani. Ushaona? Ni mtaani yani. Unaona? Hakuna mtu, kila mtu yuko ndani na mambo yake. Ndio maana narudia tena, wanangu mnaotaka kuja Ulaya, inabidi mkubaliane kwamba maisha yetu sisi huku ni ya upweke. Kama utaki kuwa mpweke, usije maisha haya. Maisha haya ni ya upweke wanangu. La sivyo utakuwa unashika kamera kama mimi, unatembea barabarani, unaongea peke yako kama chizi mimi ninavyofanya hivi. Kwa sababu kidogo inanikeep me busy. Useme ndo unakaa hapa mtaani. Ushanielewa? Unatoka nje hapa, unakaa nje unaongea na nani? Unaongea na nani? Ndo maisha Ulaya upweke. Lakini kule barabarani juu kumechangamka. Kuna movement za kufa mtu. Simona mtaa mzima napita. Sijakutana na mtu hata mmoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho naenda kumalizia. Ndo maisha yetu ya Ulaya. Unaona hamna mtu hapa. Baskeli ziko nje kama hivi. Watu hawana habari. Unaona baskeli ziko nje hizi na kutu nini haijafungwa hapo. Watu hawaibi, hawafanyi nini. Tutafikia level za wenzetu hizi mpaka lini? I don't know when. Ila mwenyewe anakuambia Mungu one day yes. Ipo siku sisi tutakuwa kama wao au tutawazidi wao, lakini sidhani kama mimi na wewe tutakuwa bado tupo duniani. Bwana ielewe mitaa. Huku ndichi naona pa kishamba. Ngoja nirudi zangu lodi mwanangu, nikamalizie kipindi changu, nichukue treni niondoke. Kumepoza hatari wanangu. Cheki. Ngoja nirudi zangu lodi wanangu. Ngoja nirudi zangu juu. Huku kumepoza mwanangu. Haina noma. Tukamalizie tuondoke. Nirudi mtaani nikapike sasa. Bwana. Nilichoona mimi au sio? Wanangu. Mimi narudi mtaani bwana. Narudi mtaani. Shoti nimechoka kuzurula. Wacha rudi zangu mtaani nichukue zangu treni hapa. Nirudi niende mtaani. Wewe wanangu, bwana hii ni South Kensington, nimewaleta hapa. Kensington, nimewaleta hapa. Kesho nikipata chance nitatafuta chaka lingine hapa London kabla tujaanza kusafiri mawapi huko Maovu, Birmingham, mawapi huko. Sehemu ambazo nataka kwenda kuzijua na kuziona. Ushanielewa? Nimezunguka hapa sijamuona mtu analala nje. Narudia tena. Hakuna diaspora anatoka Tanzania na kuja Ulaya na lala nje. Hakuna. Hapa watu wanasaidiana, tofauti na South Africa. South Africa ukimsaidia Mtanzania mwenzako akakuibia au kakuletea michongo. Kwa hiyo wanangu, mimi nishafika train station hapa. Kwa hiyo nikachukue treni nirudi zangu mtaani. Hapo umeandikiwa no entry na mtu unaingia. So poa. Tunaenda Shimoni sasa.
Tunaenda Shimoni kuchukua treni. Kama ndo watu wamejaa hivi. Asema hii mida ya kazini. Hii mida ya kazini. Watu wanatoka kazini. Oh, sorry. Zetu treni ziko chini. Hey. Kwa wanangu mimi nishamaliza tayari. Subiria treni sasa hivi inaondoka. Tutaangalia kesho tutawapeleka wapi. Noma, tumejaza katika ubongo vile. Kwenye treni napita tena underground, naenda kuchukua treni, naenda kuchukua Central Line. Mwendo wa kutambaa chini kwa chini, mwendo wa kwenda chini, mwendo wa kwenda chini. Poa. Ni tunaenda underground kuchukua train. Yaani kulikipigwa bomu kutoka Majaliwa tuona pelekea. Noma. Ni mwendo wa kupita kwenye matanali tu. So poa. Bwana, njia ziko nyingi hilo la treni mpaka nachanganyikiwa. Right. Kama watu tunaandamana vile. Poa. Tunarudi mtaani wanangu. Leo tumemaliza na hapo. Mpaka siku nyingine tena, au sio? Bond Street. This is an Elizabeth line service to Abbey Wood.
via Canary Wharf. The next station is Tottenham Court Road.